Majina yangu ni John Yamwea. Ni mmoja wa makoches ambao tuko nao hapa hivi. Tumeanza preseason like 2 weeks ago. Na tumengangana baada tujacheza friendly matches, maybe ndio imekuwa friendly match yetu ya pili. Super Eagles ni timu nzuri ambao walimaliza na nafasi ya pili katika jadwali ambao tuliocheza mwaka jana. Tuliona tukuje tucheza na wao sababu tumeona tumecheza na wao ni sio timu mbaya, ni timu nzuri, imetupa mazoezi kidogo, tumengangana. And then we have seen 1, 2, 3 mistakes that we are going to collect us from we are going forward. Tumekuwa na new faces ya kwa timu yetu, nimeona at least ni kama inaingiana. Tumecheza poa, wamecheza poa pia. Ninaona kama tukiendelea hivyo tutakuwa na timu ambao hatutakuwa na wasiwasi. Tutachipanga tu, naona tuko sawa. Malengo yetu sana sana, lengo letu ni muhimu, ni moja. Tunataka kungangana na timu, tupange timu, tuone kama jadwali hii ya kwanza tunafika kwenye NSL. Hiyo ndio lengo letu ya kwanza na kabisa kabisa tunasisita. Sababu sasa tumepanga timu, tumeona hapa na hapa kuna makosa moja, mbili, tatu. When we are coming back to the training today, our normal training as from Monday. Tutaenda tu kurekebisha, tuone vile tutatengeneza. Kauli yangu ya mwisho, naomba tu wanaopenda soka wakuje karibu, wasaidie timu ndio talafu tuendelee, na mashabiki wakuje tu wajitokeze, wakuwe tu na timu, wasaidie tu, wakae na zizi kabisa. Pia naomba wenzetu wa nini media kama sasa Ndemo, mnatusaidia sana kwa kutusukumia mambo na kutuweka at least timu yetu ionekane vile inafanya mambo yake. Nawashukuru.